Karibuni mpenda mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteni utengenezaji wa kutengeza uji wa ngano mtamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipite na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo: utahitaji kikombe kimoja cha tui zito, vikombe viwili vya tui jepesi, kikombe nusu cha sukari, unga wa ngano vijiko vitatu vya kula, ngano nzima kikombe nusu, na mwishowe utahitaji iliki kijiko kidogo. Hatua ya kwanza, utaweka ngano katika sufuria na utaosha ngano zako mara moja ama mara mbili, na kisha weka maji ya kiasi na uchemshe ngano zako mpaka ziwe laini. Utawacha ngano zako zichemke kwa moto mdogo mdogo mpaka ngano zako ziwe laini. Ngano zako zinatakikana ziwe laini kama hivi, na ngano zako ziko tayari, na epua uweke kando. Na kisha tutaanza kupika uji wetu wa ngano. Katika sufuria yako ya kiasi utaanza na kuweka tui jepesi vikombe viwili. Fatilia na unga wa ngano vijiko vitatu, na utachanganya kwa kutumia mchapo kama huu mpaka mchanganyiko wako uvutane. Unapokoroga uji wako hakikisha usiachie mkono mpaka uji wako uvutane. Ukishaona mchanganyiko wako umevutana kama hivi, utaweka sukari kikombe nusu, unaweza kuongeza ama unaweza kupunguza upendavyo. Fatilia na iliki kijiko nusu kidogo, na uendelee kuchanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Alafu utaweka ngano zako ambazo umezichemsha hapo mwanzoni, na utakoroga na utawacha uji wako uendelee kutokota mpaka uvutane na kuwa mzito. Na mwisho kabisa utaweka tui zito kikombe kimoja. Utaweka tui lako huku ukikoroga mpaka uji wako ushikane vizuri. Utawacha uji wako utokote kwa moto mdogo mdogo, takribani dakika tatu mpaka tano, na uji wako wa ngano itakuwa uko tayari. Na uji wangu wa ngano uko tayari kama unavyoona katika video. Andaa katika kibakuli ama katika kikombe na enjoy uji wako wa ngano. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmependa. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.